Kama ni vipi? Kimzungumzia Alikiba, unamzungumzia msanii ambaye ni king of the music. Alikiba, na kufagiria sana na miziki yako. Ni miziki ya maadili isiyokuwa na matusi. Yo. Ah, mimi binafsi nimetenga kama 50. Mimi niliposikia kwamba Alikiba anakuja huko kama mimi mwenyewe hata nilishtuka akasema kwamba sio kweli. Namkaribisha sana na nategemea atafanya vizuri. Mimi nakubali sana tours ya Alikiba, kwanza namkubali msanii mkubwa. Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuangalia show yake. Uwanja utajani. Kwa sababu msanii mkubwa anakuja hapa. Kwa mimi kwa napendeza sana mapema, kwanza nitachukua tiketi yangu mapema nikae city za mbele pale niweze kumuona vizuri. Mna mtu ambaye anajielewa humu kama humu. Yaani kama mabodaboda wenyewe mabodaboda. Ah, wanamsubiria kwa hamu sana. Alikiba afane na hivyo kaivisha igama. Show hii imeletwa kwenu na Event and Promotion Limited, yeah. Kahama FM na Hayato TV 2. Hii si ya kukosa. This is the